ya teaser ni tabia mbaya sana. Alafu alikuja kucheza na Wakenya anasema tunacheza best of 3 ama best of 2 anaenda. Haezi kaa na watu. Exactly. Exactly. Ana. Akwenda na huko basi. Unaona anakosana na kila mtu yani nini? Guys, wacha nikuambie King Tizian. Si kila mtu anakusikia. Guys, not everybody can anaweza kunakusikia wivu. Ati wewe oh, ananisikia wivu, wewe ananisikia wivu, Trisha ananisikia wivu, anapenda nisikia wivu, Sheryl ananisikia wivu, Mwiti ananisikia wivu. Yaani kila mtu anakusikia wivu. Haya hapana. Hata sijaisikia mtu ako na wivu na wewe. Mwiti sijaisikia ukiwa na wivu na mtu. Na mimi nataka yana beta. Mimi na Trisha ananichapanga na Woods. Mimi niko hapa hata sijali, I don't care. I'm going to get a game. Ala, imagine what I'm not the end of the world. It's not the end of the world, guys. It's not the end of the world. Mimi Mwiti, imagine we are not friends. Yani, wakati yako na stress, mimi ndamuendea. TikTok wananiambia, namuendea. Natuma makuta naenda namchukua. Wakati alikuwa analia kwa nyumba, oh, hana tizi analia, nikamuendea. Wakati alikuwa birthday yake, tukamfanyia birthday, nikamtumia simba. Wakati wa birthday yangu aliniambia aje M-Pesa, hadi wa leo siona hata 10 bob. Nilimblockingi, si nilimwacha tu. Because si lazima. Ya, ukumblock na ujai, nata ujai ongelele hiyo story. Hata sijai ongea hiyo story. Yendo ameanza leo ndo nikaona hata mimi hata mio niongee. Sijai ongea. Exactly. Exactly, because mimi ana better. Mimi honestly, mimi nimeona ukimdropia Malayo, nimeona ukimdropia Universe. Hata nimezipost, hata nimezipost. 200K. Nimezipost hadi kwa akaunti yangu. Yeye aonyesha ni Kenya Shai gift. Kwanza sana Bento kwa level 32 kwa sababu ya Tizian. Yeye anionyesha Kenya Shai ni gift. Yeah. Guys, exactly. Wacheni kuita ana Bento ti rochafu. Guys, ana Bento amefika level 32 kwa sababu ya Tizian na kigift. Niju, unajua ni juu alienda live akaongea. So mimi hawakusikiza part yangu, walisikiza part ya Tizian. Mimi si kuongea. Yeah. So guys, guys, hakuna game na huyu. Ana ucheza game na Pela. Ako live na anakuanga na smoke. Enda upush nini? Wachana na yeye acha kushinda. Oh, alikuwa amenitumia ana. Enda ucheze na yeye, imagine. Ana beta, hiyo hata sio mada tunamdiscuss ana. Acha yeye, acha ishi. Hakuna hata ingia mboka. Sawa, sawa ana. Haya ni sawa, acha tumalize hiyo story. Sasa ionekane mbaya, acha mimi nichambe peke yangu. Ingia mboka. Ana, wacha nimchambe peke yangu. Achana na yeye. Achana na yeye. Guys, that is juma tunamdiscuss. Sio mara tunamdiscuss. Kwani ni bwanangu ameni unfollow? Kwani kuna bwanangu ameni unfollow mahali? Toh, siani unfollow. Pela end live. Pela guys, alinitumia request akanikidhani ameend live. Nimeona amenifollow akanitumia request. Amenitumia request akanifollow. Though sijui ni sawa. Chey, hi Entropic PX, how you doing? Kwanza si nini, acha ni chambe tizi. Hata sitaki kucheza, sisiki kuingia mboka. Ya Pudi, nacheza na Pudi baadaye. Sisiki kuingia mboka. Mimi na guys, tena nikiingia mboka sasa inachapo 10 matches. Pudi yako live. Kwani nini inaendelea? Nicole, oje sikia tumeblokiwa na King Tizian, His Excellency a King of all Kings. All of our oxygen. King of all kings, His Excellency King Tizian, ame to block ati tukwenda kumsupport kwa nini? Ame to block tukwenda kumsupport kwa match. Surely, is that fair, honestly? President General, baba ya wababa wote, ame to unfollow, ame kwa taka to unblock, juu tujenda kumsupport. Jua tu kwenda kumsupport kwa match. Actually. President mwenyewe. Uliona paka kwa kodiria chira. Alikuwa na nini kwa bazisha chira. Maka damchamba. Nitamchamba.